Bwana, leo ndo ile siku ya kilele cha wiki ya wana Simba, yani Simba Day. Hatima yake inafanyika leo pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii imekuwa ni utaratibu kwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kufanya sherehe hizo kabla ya kuanza kwa msimu mpya, na hii inakuwa ni maandalizi ya msimu wa 2024-2025. Siku ya leo klabu ya Simba inaazimisha miaka 88 tangu klabu hiyo iweze kuundwa, na siku ya leo kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo kuwemo kwa wasanii mbalimbali ambao watatumbuiza kwenye siku hiyo ya Simba Day. Na miongoni mwa wasanii ambao watafanya ama watatumbuiza kwenye siku hii ya Simba Day ni msanii Harry Kiba, kuna msanii Tundamani, kuna msanii Chino Wanamani, pia kuna msanii Feza Kesi. Lakini ule msanii Dula Makabila ni kwamba kwa sasa hivi hayupo na Simba wamemtoa, kulingana na zile kauli ambazo alizisema baada tu ya kuhama kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa klabu ya Simba leo itachuana na wageni wao APR FC katika mchezo wa kirafiki ambao ni sehemu ya sherehe ya Simba Day. Hawa APR wenyewe ni washindi wa pili wa kombe lile la Sekafa Cup ambao limetoka kumalizika muda si mrefu, kombe ambalo lilikuwa linafanyika hapa nchini kwetu Tanzania na kule viziwani Zanzibar, na hawa ndio mabingwa wa ligi kuu ya huko nchini Rwanda. Sasa mchezo huu utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 88 tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi yenye makao yake makuu hapa jijini Dar es Salaam, Kariakoo Ilala. Sasa APR FC, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Rwanda, walifika jijini Dar es Salaam asubuhi ya Ijumaa, yani Agosti tarehe 2 ya mwaka huu hapa 2024, wakiwa na kikosi cha wachezaji 24, na kati yao kuna wachezaji 10 wapya waliojiunga na timu hiyo kuelekea msimu mpya 2024-2025. Wachezaji hao wakiwemo Lamine Baha kutoka nchini Mali pamoja na wa Nigeria Johnson na Odibo. Baadhi ya wachezaji wa klabu ya APR waliokosa safari ni Nshimirimana Apane Bemori ambaye alipoteza nafasi yake katika kikosi cha kwanza, na Kuitonda Alaini Baka. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwepo ama wameshindwa kusafiri na klabu hiyo ya APR kutokea huko nchini Rwanda. Aidha, kipa watatu wa klabu hiyo ya APR FC inayotokea huko nchini Rwanda, Ivan Ruyamnyikoko, naye ya kusafiri kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo dhidi ya timu ya Simba kwenye siku hii hapa ya kilele cha siku ya Msimbazi ama Simba Day. APR FC iliwahi kucheza hapa nchini kwetu Tanzania Julai 21 mwaka huu huu 2024, ambapo waliweza kupoteza mchezo wao wa fainali ya kombe la Kagame Cup Sekafa dhidi ya timu ya Red Arrows. Hii itakuwa ni fursa nyingine kwa timu ya APR FC kutokea huko nchini Rwanda kujipima nguvu dhidi ya timu kubwa hapa barani Afrika, timu ya Simba Sports Club, kabla ya kuelekea mechi yao ya awali ya ligi ya mabingwa hapa barani Afrika dhidi ya timu ya Azam FC itakaofanyika Agosti 18 kwenye uwanja wa Azam Complex Chamanzi. Na mchezo huu ambao timu ya Simba Sports Club utakipiga siku ya leo kwenye kilele cha wiki ya Simba Day dhidi ya timu ya APR unatarajiwa kufanyika kwenye majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ni nini maoni yako? Dondosha komenti yako chini ya video hii na sisi tutapita nayo.